Labda kwa bahati nzuri, mama naye amezaliwa katika familia inayojiweza. Hakukosa, hakulala njaa hata siku moja. Lakini sasa ameolewa na bwana ambaye labda kwa siku chakula ni mara moja. Lakini wewe umeambatana, umeoana na huyu bwana na umemwambia nimekupenda na umesema kwamba mtakuwa pamoja mpaka mwisho wa maisha yenu. Lakini bado unataka kuishi kwa ndoa kama ulivyoishi nyumbani bila kukosa chochote. Itawezekana? Haiwezekani. Lazima uondokee huo utajiri na uingie ndani ya hali halisi ya huyu bwana. Kama ana pea moja viatu ni hivyo hivyo. Kama ana longi mbili ni hivyo hivyo. Ndio bwana uliyempenda au sivyo?